Who's that making noise in class? Uyo hapa huyo. Nani? Si umtangaza ama utaki kumtangaza kama ile siku? Leo namtangaza. Yes. In fact, wacha jitangaze mwenyewe. Ni nani? Jose. Willy Paul. Why are you making noise in my class? Unashanga. Eti unashangaa? Si heard that you are sick. Kwani umepona? Yes, I do. That is why you have decided to make noise. Ulimeza dawa gani? Paracetamol. Panadol and paracetamol. Kwani hiyo ni ugonjwa gani? Ugonjwa wa moyo. Ugonjwa wa moyo. Wewe na class monitor anashindwa kuelewa. Mbona unielewi? Because you say things that do not exist. Rayvanny is another one. Pia napenda kudanganya kama sijapanga kudanganya. Upendi kudanganya, and then the day you told me Mboso was in class and yet Mboso was very sick. In fact, Mboso, how are you today? Sina mabadiliko. Unaendelea kumeza dawa kweli? Nashamaliza dawa. Ushamaliza dawa na uoni mabadiliko? Ama wewe pia unameza dawa fake fake kama Willy Paul?